Yeye ametamani watu watulie, mambo yanayofanywa na uongozi yako vizuri, maamuzi yatakayotoka yatakuwa vizuri na yatakuwa faida kwa wana Lunyas. Nafikiri faida kubwa ni kwamba tunaenda kwenye dirisha la FIFA, kalenda ya shirikisho la soka duniani FIFA kwa ajili ya timu za taifa. Itatoa nafasi kwa timu kuendelea kujipanga kwenye yale maeneo yaliyopungua, lakini ukitazama mechi wanazocheza Simba sasa hivi ni wazi wanahitaji kocha haraka sana, kocha mkuu, kwa sababu licha ya kupata ushindi ule dhidi ya mchezo wa kwanza wa ligi, lakini kiuchezaji bado Simba ina miss vitu vingi tu. Ukija kutazama mchezo wa Gaborone United, inshallah mbona utaacha kwa sema Yanga, lakini sasa ubovu wa Yanga hauwezi kusatisfy Simba naye awe mbovu. Nafikiri performance yao inahitajika kuwa bora haraka iwezekanavyo, kwa sababu the days count on. Ni timu ambayo inapaswa kupigania malengo yake, na kama watarudia kucheza walichokicheza juzi, ni wazi kwamba hakuna mwalimu yoyote ambaye angefurahi timu icheze vile ama iwe kwenye mazingira ya namna ile. Kwa hiyo Selemani Matola anaenda kwenye mechi ya kawaida sana dhidi ya Namungo, mechi ambayo anaweza kupata matokeo, ushindi mzuri tu, na itategemeana sasa yeye kwenye mipango yake anaamini nini ambacho anaweza kukifanya kwa usahihi na game plan yake. Lakini kama wata work out kwenye misingi kama walivyo work out kwenye mechi ya kwanza ya ligi, unajua ligi yetu inaishi bila intensity kubwa sana ya kumfanya mwalimu aumize sana kichwa ukiwa na quality players. Ni wewe tu kwenda kuwapanga na kuambia tunahitaji kushinda mchezo huu, vingine unawaachia wao wenyewe wanaweza kadeliver kwa ubora unaotakikana. Kwa hiyo sio kipimo kigumu sana na Mungu, na wana uwezo wa kuicounter ile match. Sawa. Simba Sports Club licha ya namna ambavyo waliweza kupita juzi katika mchezo wao dhidi ya Gaborone, lakini hali yao haikuwa nzuri. Ni kama kibarua alichopewa Hemed Morocco cha kuwavusha, yeye alikifanya kama ambavyo Joshua alifanya kwenye Bible. Kuwavusha, aliwavusha watu kwenda Kanani, lakini pia Hemed Morocco aliwavusha kwenda kwenye hatua inayofuata ya michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini hali ya timu inaleta wasiwasi, na inaleta wasiwasi zaidi kwa sababu tayari wameshajaribu na kujaribu. Unajua Simba ilikuwa inajaribu kuanzia kwa kina Robertinho kwa maoni yangu mimi, lakini bado haikuwa inapata mtu sahihi mpaka walipofika kwa Fadu na mpaka sasa hivi. Nini wafanye kwenye maamuzi ya kocha wao? Mimi binafsi ninakubaliana nao na ukimya huu, kwa sababu naamini wanatafuta kilicho bora zaidi. Nadhani sasa hivi Simba wasibeti kumleta kocha. Wanatakiwa kuleta kocha ambaye kidogo kuna uelekeo fulani wa profile yake, kwamba ni mwalimu ambaye tayari ameshaonyesha kitu. Yaani ukienda sokoni sasa hivi utakutana na walimu wa aina tatu. Kuna yule mwalimu ambaye ndio kwanza anaanza kutengeneza career yake, utakutana na hao kina Fadru, utakutana nao njiani ndo anatengeneza career zao, amekuwa kocha msaidizi ama ndio kwanza anataka kutafuta huo ukubwa wake, kuna timu amezifundisha lakini bado hajapata mafanikio. Lakini atakutana na kocha pia mwingine ambaye huyo kocha tayari alishakuwa na mafanikio, anatengeneza, anaendelea kuijenga career yake. Hapa ndipo utakutana na makocha ambao wametoka kuna kitu wametoka kukipata, wanaendelea kukitafuta na zaidi. Hawa kina Gamondi wapo kwenye hilo kundi. Lakini utakutana na kocha mwenye experience, kocha ambaye tayari ameshinda vitu vingi, anajua vitu vingi, na huenda pia anaanza hata kufikiria kustaafu. Hapa utakutana na kina Frolei Benge, hao wameshashinda vitu vingi sana, mataji makubwa kwa Afrika wameshinda, wanatafuta, yani ukubwa wao tayari umeshajulikana. Sasa Simba hawatakiwi kubeti kwenda kumchukua kocha ambaye ndio kwanza anajitafuta na yeye kuanza kutafuta hayo mafanikio. Kwa sasa wanatakiwa kuchukua kocha ambaye profile yake walau imeshiba. Yani akija sio mwalimu wa kwanza kusema tena mimi naitengeneza timu. Wanatakiwa kupata kocha ambaye atakuwa anaitengeneza timu wakati huo akiwa anashinda. Hawa makocha wapo wengi sana kwenye soka la sasa hivi. Nakumbuka Simba wamewaipita na Patrick Evans, kipindi hicho amekuja Simba, ni kocha ambaye alikuwa anatengeneza timu, muda huo anaendelea kupata mataji kwenye hicho kipindi. Lakini wanatakiwa pia kuangalia namna ambavyo wachezaji ambao wapo kwenye kikosi chao wanawezaje kuja kuisaidia timu kuweza kumpata kocha mzuri, kwa sababu siku hizi watu wanaweza wakawa wanachukua kocha lakini angalii
nina aina gani ya wachezaji, kocha nitakayemleta ana uwezo wa kuja kutumia hao wachezaji. Sio anakuja kocha hapa anaanza kuzungumza na yeye tena ya kwake. Mimi Nio Meema ni mchezaji wa kawaida, mimi Jean Shalewa ni mchezaji wa kawaida, Beki sijui Rushain bado ni mchezaji ambaye hawezi kunitosha kwenye kikosi changu. Kwa hiyo dirisha linalokuja Simba inatema wachezaji 17 tena, inasajili wachezaji 20. Itakuwa ni yale kuingia kutoka, mwisho wa siku tunarudi kule kule, timu inajijenga, timu haina chemistry, haina muunganiko. Kwa hiyo ni timu ambayo inatakiwa kutafuta kocha ambaye tayari amejitosheleza. Akifika kwenye kikosi anaweza kutumia rasilimali watu ambao wapo hivi sasa na akaweza kupata kitu. Kama kutakuwa na maingizo basi ni yale machache ya mchezaji mmoja kwenye zile gaps ambazo ni automatically zimeshindikana kuweza kutumiwa na hao wachezaji ambao wapo hivi sasa. Wapo kwenye kipindi kigumu lakini ni easy kukisolve kama watapiga karata nzuri ya kumchukua kocha ambaye anaweza. Na taarifa ambazo mimi ninazo mpaka hivi sasa, kocha ambaye ameachwa na Al Ahly ni miongoni mwa makocha ambao Simba wapo kwenye mazungumzo naye. Sijajua kuhusiana na issue ya pesa kwa sababu walikuwa na mazungumzo na kocha wa timu ya taifa ya Kenya, na issue ambayo ilishindikana kwao ni issue ya fedha. Ben McCarthy alikuwa anahitaji pesa ndefu sana ambayo Simba wameshindwa kuimanage na wameshindwa kuweza kumchukua. Lakini bila shaka Riveiro kwa jina lake kama nakumbuka, yes, ndiye kocha ambaye kwa mimi nimeambiwa na moja ya watu wa karibu wa Simba kwamba yupo kwenye mazungumzo na kikosi cha Simba kuangalia kama kuna uwezekano wa kuja kufundisha kwenye kikosi chao kwa msimu unaokuja. 2:21 tupo nawe tena na tena. Usisahau kwamba hii ni kwingineko ambayo ipo chini ya Vodacom, na wakati tunamsikiliza hapa kocha wa Namungo Juma Mgunda, yeye anasema wanajua wanakwenda kucheza na timu yenye ubora kiasi gani, hivyo wanachukua tahadhari zote na madhaifu wameyafanyia kazi. Utasikia tumalize kwanza kutafuna mahindi ndio tupige mlosi. Alafu na yeye akishakatika na yeye anakatika huko, yani haonekani kama ana uhimilivu wa kuendelea kuhimili, yani ile tunasema endurance yake inaonekana kuwa ya kawaida sana. Sasa ukianza kuangalia makosa ya wachezaji wa Simba mengi yanatokana na uzembe wa wachezaji wao wenyewe. Kuna mechi moja Simba wamewahi cheza na ilikuwa ni mechi ya Azam Sport Federation Cup ile. Nakumbuka ilikuwa ni kuna bwana mdogo hivi mmoja, ilikuwa mechi walicheza na timu imetoka jina, lakini alikuwa anakabana Hamza na huyo mshambuliaji wa timu. Walikuwa rojorojo sana wale wachezaji. Picha moja ilitembea sana mjini. Yaani kadogo kale kachezaji kalikuwa ni kadogo mno, lakini namna ambavyo kalimgadi Hamza mpaka Hamza akaenda kucheza faulo, yani unajiuliza mara mbili hii timu vipi. Lakini sasa hivi Mpanzo anazungumzwa kwamba flow yake imeshuka. Shamo kwenye mechi ya juzi alifanya mistake kwenye eneo la kumgadi mtu kumtengenezea konga. Jamaa yule akamsukuma mkono, jamaa akakosa balance, akabaki nyuma, akamchezea faulo. Kwa hiyo kuna kitu kama Simba kimekosekana sasa hivi, fitness yao ipo chini, lakini kocha wa fitness yupo, na ndio maana jana nimeona Simba wamemuongeza kocha Javi kwenye eneo lao la viungo. Ameenda pale kuongeza nguvu kwenda kuangalia namna gani ambavyo wanataka push timu kuirejesha. Na hisi nao Simba watakuwa wameshtuka, na ndio maana wameongeza watu kwenye hilo eneo. Kama inawezekana wakalisolve nalo likawa vizuri. Na niliona kuna mmoja mtu aliandika andiko lake akasema wachezaji wameshuka morali kwa sababu mwalimu ameondoka nini na nini. Lakini sio kweli. Yaani kweli mwalimu kuondoka ndo wachezaji washushe morali kiasi cha kwamba mtu hata kukimbia zaidi uwanjani inashindikana. Ilikuwa ni jambo dogo kabisa. Nimemsikiliza Morocco, nimemsikiliza Mgunda, nimemsikia Cheo, lakini sasa natamani tuzitatue kauli hizi tatu za Mgunda ambazo amezizungumza hapa. Kuna kitu nikisema off mic upete. Ni mchezo wa aina gani? Namungo dhidi ya Simba Sport. Kama unanitega, atanirudia. Shauri yako rekodi kama mjanja. Ni mchezo wa kawaida sana ambao bado nafikiri Namungo yeye atakuwa na kazi ya ziada ya kuifanya dhidi ya Simba ambayo pia haijakaa sawa sana. Umeona akitoboa? Ni ngumu. Inawezekana kwa sababu ni mpira, lakini kiuwezo na performance bado ana maswali mengi ya kujibu kuliko yale ya Simba. Na bahati nzuri ama mbaya hajabadilisha wachezaji wake wengi. Kundi kubwa ni lile wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita dhidi ya Simba ambaye anaendelea kupambana na kuendelea kustruggle kujiimarisha ama kurudi kwenye nyakati zake za ushindi. Sijui namna gani ambavyo mwalimu atakuwa na mpangilio mzuri wa kuhakikisha anaizuia Simba, lakini moja kati ya changamoto yao kubwa
ni eneo la umaliziaji pamoja na eneo la safu ya ulinzi. Hayo maeneo mawili yanafanya makosa mengi. Sasa ni maeneo ambayo kwa kawaida ndio yanaua au kuamua mechi. Ukiwa na striking nzuri utapata magoli ya kutosha na utadefend vizuri pia, kwa sababu si watu watakuwa wanaanza kumark kuanzia juu. Lakini ukiwa na safu mbovu ya ulinzi una asilimia nyingi za kufungwa zaidi, kwa sababu wewe muda wote ukipelekewa moto effective utalegeza tu. Sasa ile kulegeza ndio hapo watu wanakuja kufunga kirahisi tu. Nafikiri mwalimu anao wajibu wa kuhakikisha hiyo safu yake anakwenda kuiorganize vyema kuelekea kwenye mchezo wao. Vinginevyo si ajabu kama Simba wataanza kuendelea kutengeneza sifa zao pale, kwa sababu wanaweza kumnywa nyingi akiingia kichwa huyo. Anapaswa kuwa makini zaidi. Sawa. Tupo nao hapa kwenye kwingineko, na ndio wakati wako. Kuna watu wana tabia ku mark territories wanasema akija nyumbani kamkoba anaacha, si ndio? Kipanda gari pale anaacha vihereni. Mnakubaliana nao? Wao puze mwisho. Hiyo imenikumbusha si ndo ana mark territories. Anaweka alama kwamba kuna mtu. Imenikumbusha story ya Nandi na Bilnasi. Nandi alikuwa akipanda gari ya Bilnasi. Anaangalia pale kwenye bluetooth ambazo ziliconnect kwenye gari. Anauliza hii ya nani? Sasa kuna watu pia wana tabia kufungua kwenye message. Anaenda moja kwa moja kwenye M-Pesa. Message zinajaga pale, kuna ile M-Pesa. Anaenda pale anaangalia namna ambavyo unatuma hela. Recent kuna wale watu ambao wamewatumia hivi karibuni, inaonyesha. Sasa cha kufanya nenda kachukue app. Nenda kwenye app. Hapo na iloki hapo. Nenda kwenye app. Kwenye app kule hamna mambo hayo. Mpaka utafute history. Kwenye app pale unapochagua kuna option mbili, kuna kuchagua majina alafu kuna kuchagua recent. Kwa hiyo kama wewe dada unataka kujua kwamba bwana wako anatuma kwingine, nenda kwenye app. Sasa ukitaka pia usijulikane. Ukitaka usijulikane, ile app tia Face ID. Kwa hiyo nzuri, hata nanilie nakubali fingerprint. Kwa sababu mtu analipia zake luku, analipia maji. Wewe unataka kukagua nini huko shehe? Mtu analipia maegesho ya magari eti upete. Inaonyesha kwa sababu app ya Vodacom kupitia M-Pesa app unaweza ukafanya malipo ya luku, ya maji, ukalipia maegesho ya magari, ukalipia fine za barabarani, ukalipia vitu vingi sana, ukalipia malipo ya vinyamuzi, ukalipia kutazama mpira sehemu, ukalipia bili za chakula na kadhalika. Ukamtumia rafiki yako. Mimi kwa nini simtumie rafiki yangu jamani, unaenda kutazama nini kwenye recent yule anajitokea mara nyingi. Unamsave tu mtu luku. Nafikiri pia kuna wakati ambao dakika moja upete. Mama, nipo njiani naja. Tulikuunganisha na uwapendao katika nyakati zote muhimu. Bosi, faili zote nimezituma kwa email. Hadi kazini tulikuunganisha na dunia. Mjukuu wangu, asante, nimepokea muamala. Kupitia uzinduzi wa M-Pesa, uliweza kutuma na kupokea pesa kwa urahisi. Ulipokuwa na mradi wa kujiendeleza, Songesha ilikuwa suluhu yako. Leo Tanzania inapaa kwenye teknolojia, biashara, vipaji na kelele za uwanjani. Vodacom, miaka 25 ya kuwaunganisha Watanzania. Tupo nawe tena na tena. Vodacom, pamoja tunaweza. Umeniuliza Lutengano ni yupi? Lutengano ndio huyu hapa. Lutengano mwenye kekundu. Umeshawahi kumsave mtu jina tofauti? Umeshawahi kumsave mtu jina tofauti na lile ambalo anatumia? Hapana, sijawahi. Umewahi? Tena sio mmoja. Na ni watu wengi tu nimewasave kwa, unajua kuna code. Kuna wakati ambao nakusave kulingana na title yako, kuna wakati ambao nakusave kulingana na ulivyo. Kwa mfano kuna mtu ni msumbufu tu. Sasa ile namna ambavyo yani yeye anaweza akakupigia simu hata saa 8 usiku, hatuseme hana staha. Huyo ni Amanda Sasa yule namsave labda msumbufu.
Okay. Au naweza nikanani au naweza nikasema Fiamen. Saa 2:31 tuko hapa kwenye bao la asubuhi na wewe. Sasa sio hiyo jinsi kwa sababu wengi tunaokorofishana mimi. Hata mwanaume kama una tabia hizo unapigwa hizo kunipigia simu mbona sio siku mtu anakupigia kufanya nini? Hebu upete tu. Kuna watu walisha kujua. Sasa mimi mwanamke anapigia sana na amechanganyikiwa. Saa 2:31 tuko kwenye bao la asubuhi na hii ni kwingineko ambayo ipo chini ya Vodacom. Kuna mtu kuna mimi mmoja na trend sana mtandaoni kwamba Vodacom ametuma message anataka ila yake ya kodi. Alafu sasa kinachotokea mwamba kalala pale anaamshwa. Baba Vodacom anaomba umtumie hela yako. Kwa wanaume ni kitu cha kawaida sana kukana. Kwamba mimi si utakuwa umekosea bwana. Lazima yani katika kitu ambacho unatakiwa kuwa makini ndio hicho. Hata kama kuletea video hii hapa wanasema sio mimi. Saa 2:31 kwa majira ya Afrika Mashariki tuko hapa kwenye kwingineko na tunaimaliza kama ifuatavyo. Tumemsikia Mgunda, tumepata tathmini ya upete. Lakini wakati unasema hivyo bana nikikana leo nitakufa. Okay. Ukipewa video unasema AI mama. Ulimwengu ushabadilika. Umenikumbusha jambo. Cheo. Tunaye hapa Mgunda amezungumza vitu vingi sana na pengine nadhani ni mechi chache sana. Mimi toka namfahamu Mgunda ameshawahi kushinda mechi against Simba. Jamani. Labda alikuwa Simba. Against, ukiambiwa against. Anyway, tuambie mechi hii ya leo inatuleta ukakasi gani kwa Namungo kwa sababu ya kesho ya. Nafikiri kwa Namungo kuna vitu viwili sasa hivi. Simba ipo kushindana na nyakati ambazo wanazo hivi sasa. Ina maana kivyovyote wachezaji, viongozi na kocha ambaye atakuwa amepewa dhamana ya kuiongoza Simba atakuwa anafanya kitu kuwaonyesha watu kwamba bado Simba ipo imara. Na hilo viongozi wameanza kulizungumza tangu mchezo uliomalizika na ulifanya miongoni mwa watu ambao ulifanya nao mahojiano nilimsikia pia kizungumza kwamba wanarudi kwenda kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakairejesha Simba kwenye njia. Wakati mechi imemalizika iliyopita Ahmed alisema mganga amefanya kazi, jini ametoka lakini mganga hoi. Kwa maana ya kwamba ye mwenyewe aliona namna ambavyo kikosi chao kilihangaika kwenye kupata matokeo. Sasa mechi dhidi ya Namungo unaweza ukawa ni mchezo wa kurejesha yale matumaini ambayo wana Simba walikuwa wameyapoteza. Na ukizingatia hivi sasa ni kweli Simba ipo kwenye nyakati ngumu. Na timu kubwa muda wote huwa zinatumia michezo ya kawaida kama hii, zinafunga walau magoli mengi kurejesha kucheza mpira mzuri ili kuwarejesha walau watu ambao walikuwa wanaonekana kupotea na kutengeneza mazingira mazuri ili kuja kufuata mchezo ambao wanakuja, na mchezo unaokuja ni mchezo wa kimataifa. Na naamini ya kwamba sasa hivi timu zinaenda mapumziko kupisha kalenda ya FIFA. Sure. Kwa hiyo kutakuwa na muda mwingi wa hapa kama mwezi mmoja ambao Simba watakwenda kujiandaa, ambao naamini pia wanaweza wakarejesha hiki ambacho kimepotea na wakarudi kwenye ubora. Namungo sio timu ya kwenda kuizuia Simba. Sio tu kwa sababu ya timu ya Simba ni kubwa ama kwa Simba labda ina quality nzuri, ni kwa sababu pia ya quality ya kikosi cha Namungo ambacho wanacho hivi sasa. Michezo ambayo tayari wamecheza kwenye ligi, na bahati nzuri nimetazama michezo yote, sijabahatika kumuona Namungo akiwa na utofauti mkubwa. Yaani mimi kitu ambacho huwa nalia na hizi timu za madaraja ya kati ni kwamba wana wachezaji wengi sana ambao wanacheza wametoka kwenye hizi timu kubwa wamekuja kucheza kwenye timu zao. Wachezaji wengi sana. Wachezaji wengi ambao wametoka kwenye hizi timu kubwa wamekuja huku, asilimia kubwa wengi huwa wanaona wameshamaliza mpira. Kwa hiyo wakija huku ni muda wao wa kuendelea kucheza tu, kubuy time, waendelee kuonekana bado wapo kwenye karia ya kucheza, lakini ni wachache ambao huwa wanaamini kwamba narudi Namungo na kwenda kutafuta nafasi kesho na kesho kutwa narudi kuja kucheza kwenye hizi timu kubwa. Wamepita kina Beno, wamekuja pale, wameondoka. Sasa hivi Beno wameenda Mbeya City, hakuna kitu wamefanya. Wamepita hawa kina Abibu Kiombo walikuwa Simba, wamezunguka vilabu 3-4, wameenda sasa hivi wapo Mbeya City. Wamepita wachezaji wa kina Balama Mapinduzi, wamezunguka, licha ya kwamba Balama kesi yake inawezekana ni kan tofauti kwa sababu ya injury ambao ndio ilimrejesha, lakini bado hajarudi kwenye ubora kama ule ambao tulikuwa tunautarajia. Wachezaji wengi wa kina Saidi Ndemla, kina Hassan Dilunga, kina nani, wengi wametoka kwenye vilabu vikubwa, wameshuka huku chini, lakini hakuna kitu ambacho wamekionyesha. Nina imani kama hizi timu zingekuwa walau zinaweka nusu kwa kikosi, kwa sababu mfano sasa hivi unaweza kaona JKT Tanzania, moja ya vitu ambavyo vimempa
uhimilivu msimu uliopita ni kuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa hawapo ligi kuu lakini wana njia kwenda kutafuta kitu. Kina Bausi, kina mchezaji wameenda Simba, yes, wamekuja sasa hivi, wakina Nangu wametoa TMA, wamewaleta pale, wamefanya vizuri na wamekuja kuonekana sasa hivi wamepata pesa, lakini pia wamesaidia timu imemaliza nafasi ya 6 kwenye ligi. Kwa hiyo hizi timu za daraja la kati asilimia kubwa wanahukumiwa na aina ya vikosi ambao huwa wanakuwa navyo. Na niwaambie kitu,